Karibu mwanadarasa, wajifunze kompyuta kwa Kiswahili. Basi tutaenda kujifunza kuhusu mambo ya drivers leo. Leo tunajifunza kuhusu driver. Driver ni vitu vya muhimu sana katika kompyuta. Naona kama hapa mimi na Nvidia control device. Hii ni driver ya display. Mambo yanayofanya mambo ya display, kama tunacheza magame, watu wanacheza magame ni kitu cha muhimu sana. Wanaofanya mambo ya editing kutumia hivi Adobe, mambo ya Photoshop wa. Kwa hizi driver ni hivyo ambao vina support driver. Vina support mambo ya displaying, ambao kuna zile graphic ambao zinakuwa high quality kama unaiona huko nyuma ni. Mambo ya 3D. Kwa mambo ya display hapa inahitaji driver. Driver ndio inao support. Kuna driver za aina mbalimbali. Watu ingia hapa ni kuonyesha. Unaenda kwenye start menu, afu unaenda device manager. Device manager unaikuta hii hapa. Kwenye Windows zote, Windows 7, Windows 8 unaizikuta. Nafika hapa utakuta vifaa vya aina mbalimbali hapa. Kama nikienda kwenye display hapa, nitaikuta hapa ndio utakuta ile Nvidia ambayo umeiona hapa. Hii Nvidia control panel inadili mambo ya graphic, ya mambo ya resolution. Na utakuta mtu mwingine kwenye desktop yake hapa kwenye hizi hazionekani kama zinavyoonekana hivi. Nakuta haya ni icon makubwa sana. Hapa inakuwa inaonekana na kaa vibaya akiweka picha huku kwenye desktop iFix inapitiliza huku. Yaani desktop inakuwa hiyo haiko vizuri. Kwa hizi drivers zinakuwa nafanya kazi kama hivyo. Jinsi ya kuingiza hizi driver, kuna njia mbili. Wewe unaweza kujifunza njia zote au tukajifunza moja. Kwa utaanza ya kwanza, kama nataka niingize driver ya display. Labda kama hapa tu kwangu kuna drivers zinasumbua hizi hapa others device. Unaona hapa kuna driver kama hii ya sensor. Kuna sensor ziko kwenye laptop hapa kwa ajili ya kufungua, ni za fingerprint hizi. Swipe sensor kwa ajili ya fingerprint kwenye computer. Au serial port za kwenye za USB na hizi unknown devices kuziingiza vifaa ambavyo vijulikane kama kamera nini kuziingiza hapo. Kwa kama nikitaka hii driver iingie, nitaunganisha internet. Hapa nitaenda nitaunganisha internet hapo. Nishaunganisha internet, afu nitaenda nita right click, afu nitaminya update driver. Italetea hii message ndio how do you want to search for a driver, search automatically for update new driver, close my computer for. Kwa hapa ili mimi nisipoteze muda sana, na mimi ni search automatically. Hii hapa yenyewe au ayano kupeleka tena huko kwenye ma website kwamba nifungulie tena kwenye huko kwenye browser yako, hapana. Kwenyewe inakuletea hapa, mwambia Windows unable to install your bootcamp sensor, Windows cannot find the driver for your device. Kwa maana kuna connection kusijaifanya bado. Kwa jinsi ya kuinstall inakuwa ni kama hivi. Kama hapa nikitaka kwenda kwenye display driver, ukifungua kama hauna display driver, itakuletea vile vialama. Kwa una right click, afu unaenda una update. Okay, update itakuja itaingia, au unaenda kwenye properties. Afu unaenda hapa update driver. Kwa itaingia au unaweza kaingia internet. Unaweza kaenda kaingia internet. Alafu ukaenda ukaitafuta. Enda kafungua browser yangu hapa. Hii hapa ndo channel yetu, jifunze kompyuta wa Kiswahili. Unaweza kavinya hapo kafuatilia hapa. Mimi kwangu nishafuatilia tayari. Kwa hiyo kafuatilia uka subscribe ambao wameka Kiingereza. Mimi nimeweka Kiswahili maana nasema kufuatilia. Alafu na minya na kakiingereza yaka, alafu na minya zote. Kwa hiyo utafuatilia hapo. Kwa hiyo nitaikata, alafu nitenda nitaifungua. Kama hiyo tukienda leo tadili na display driver. Kwa hiyo tutaenda hapa tutafungua, sema Nvidia. Alafu kaenda kusema tu display driver, display. Ziko za aina nyingi. Display driver. Kwa nini okay? Tuende katafuta. Kuna hii hapa nyingine hii ya Intel. Unaha download for graphic drivers.
nakuletea hapa sasa. Wewe inabidi hapa uwe makini katika kuchagua sasa. Kwa hiyo inabidi uangalie hapa window na bit yake. Windows 10 32 bit au 64 bit, Windows 8 32 bit au 3 more. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye kuchagua hapo. Kuchagua tofauti itagoma kuinstall. Ukishamaliza hapo au unachagua tu hapo kwa juu. Kaenda Windows 10, ya kwangu ni 64 bit. Hapo naenda kuchagua product graphic for 7 generation. Ya kwangu mimi ni Core i7. Kwa nitamia 7 generation hapa. Kwa hiyo nitia hapa Windows Intel Graphic Browser, funda nitai click hapa. Nitaenda huku chini kuna sehemu ameandika download ya. Kwa utaamua download zip au .txt ambayo itakuwa ni application moja kwa moja. Kwa kisha download hapo, mimi nili download hii hapo. Nitaenda kwenye users file, nitaenda kwenye downloads. Sorry. Nisha download hii nipitisha nyuma. Kwa nitaingia hapa. Driver booster ndo waga naitumia mimi. Kwa nikiingia hapo kwenye driver booster yenyewe inanipeleka moja kwa moja. Au pia unaweza kutumia solution ya tatu. Ya kwanza tumeona unaenda kule direct kwenye device manager una downloadia kule, au unaingia internet, au unaingia internet una download driver booster. Download driver booster ukiingiza ndio itakuletea pale driver ambayo kompyuta yako ina miss. Utakuletea driver zote ambazo kompyuta yako ina miss, afu unaanza kuchagua moja moja ipi uingize ipi uiache. Ila hii hapa driver booster ndio iko vizuri. Sababu yeye itakuletea direct browser zote, driver zote ambazo una miss kwenye kompyuta yako. Ukiingiza driver kompyuta yako sasa kwenye muonekano itaboleka. Na kama kuna baadhi ya magemu yalikuwa yanasumbua itaanza kukubali, kama kuna application ilikuwa inasumbua itaanza kukubali sasa. Maana mambo ya resolution itakuwa imeweka vizuri sasa hivi. Ndio kiingiza game inavyotoka pale ile resolution na kompyuta yako itakuwa salama imeongezeka. Inakuwa na balance mambo ya resolution. Ndio kiingiza game itakuwa ina fit kwenye screen moja kwa moja. Hata ukiplay nyimbo hata muonekano wa kompyuta yako utakuwa ufanyeje? Utakuwa umeimarika. So don't forget to subscribe ni our channel. Subscribe na channel Jifunze Kiswahili kwa lugha rahisi. Na fuzidi kushare sana. Zidi kushare. Watu wengine wazidi kujiunga. Make maisha sio magumu sana. Na kwanza kujifunza. Kwa unaingia YouTube, unatafuta. Fika YouTube, unatafuta Jifunze Computer. Kiswahili. Na kuletea hapa channel yetu ni Jifunze Kompyuta kwa Kiswahili. Naingia kwenye video moja hapo hapo. Atafika hapo ata subscribe. Asante.